Savior say, the high strength indeed is small. Child of lazima uwe mtu ambaye atachagua marafiki vizuri. Maana mambo mengi ambayo yanazuia tuone ukuu na uwezo wa Bwana ni sababu ya marafiki ambao unatembea na wao. Kama wanamdharau Mungu, hata utaingia katika hicho kiwango cha kudharau Mungu. Kama wanamhofu Mungu, utaingia katika hicho kiwango cha kumwamini Mungu na kumtumainia. Kwa hiyo choose your friends wisely. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua marafiki wako vizuri. Maana wengine watakuonyesha haiwezekani. Wengine wakuonyesha ya kwamba wachana na hiyo maombi ya kila siku. Wachana na kushinda ukijisumbua na hiyo Biblia. Wacha kushinda ukienda ushirika. Nionyeshe marafiki zako na nitakuonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Jesus paid it all.